Mpenzi wangu Kimaro, nimekutoa kijijini, nimekuleta huko mjini. Naomba please usije kaniaibisha. Maana mimi huwa sipendi aibu ndogo ndogo. Kwa hiyo nakuomba kila nitakachokuwa nikikwambia, please naomba unisikilize mimi kwanza. Nikuelekeze nini cha kufanya. Naomba kwa hilo uwe msikivu sana. Maana la sivyo utakuwa ukiniaibisha. Na huko mjini unajua watu wengi wameharibika sana. Wanatumia vitu vingi vya ajabu ajabu na kufanya mambo ya ajabu sana. Sasa mimi nakuomba kila nitakachokuwa na kuambia wewe ndio huo unakitekeleza. Sawa? Sawa, nimekusikia, lakini kwani kutakuwa na maamuzi yangu binafsi? Maana sasa kwa hiyo nitakuwa tu kila kitu unachotaka kuniambia ndio hicho hicho nakitekeleza. Kwa hiyo hakutakuwa na mimi kuamua kwamba nafanya nini. Kwa hiyo hata kama nikiwa nataka kwenda uani kujisaidia, ni lazima kwanza nikuelezee wewe alafu ndio niende uani. Sasa hapo si utakuwa unanizingua kidogo, sijui, lakini wewe unaonaje hilo? Embo enai tulize cho kipepe mnyegezo. Nimekwambia uo unanisikiliza mimi kwenye mambo ya msingi nitakaokuwa nakwambia. Huu mji huujui. Hapa ni mjini, sio huko ulikotoka huko. Sawa? Hapa ni mjini. Nimekwambia hivi uwe umetulia unanisikiliza mimi nitakachokuwa nakwambia. Sawa? Sio umetoka huko Nyangindoni huko. Hapa sio Nyangindoni, hapa ni mjini. Na ukileta mambo yako ya kijuajijuaji utaharibika. Umenielewa Kimaro? Uwe unanisikiliza mimi nitakachokuambia ndio hicho hicho utakachokuwa ukisema, na mimi ninachokuambia ndio hicho utakachokuwa ukifanya. Ndio utaishi vizuri hapa mjini. Tuuliza hicho kipepe mnyegezo hicho. Haya, tumeshafika tayari. Sawa, hapa ndo kwangu Kimaro. Alafu kitu kingine na kukumbusha tena. Huku ukileta utani, watakufyodoa iloko mwelako ilo, watakuminya yonyonga hiyo mpaka ukome. Yani huku mjini ni pachafu pachafu sana. Sawa, naomba unisikilize kila nitakachokuwa nakwambia. Tukienda sehemu, mimi ndo nakuelekeza nini useme. Tukienda sehemu nyingine, mimi ndo nakueleza nini ununue. Tukienda sehemu nyingine, mimi ndo nakuelekeza nini ufanye, nini useme, nini utekeleze. Sawa, naomba unisikilize vizuri. Umetoka kijijini, umetoka Kibosho, ukaja ukaelekea sio Unyangindoni. Sasa hapa sio Unyangindoni ulikokuzoea, hapa ni mjini. Nadhani umenielewa. Sawa, mimi nimeshakuelewa na nitajitahidi sana kukusikiliza. Chochote utakachoniambia ndio hicho nitakachokisema, na chochote utakachosema wewe ndio hicho hicho nitatekeleza. Yaani popote utakapokuwa umesema tukiwa tumeenda sehemu, niwe ninasikiliza kwanza unachoniambia, alafu ndo nasema. Kwa hiyo nitakuwa nakusikiliza tu utakachosema, na mimi ndio hicho hicho nitasema. Sawa, nimeelewa vizuri sana. Basi tu ninashukuru sana kwa kunileta mjini. Vingine vyote naamini tu nitajifunza taratibu taratibu. Asante sana. Haya Kimaro, hapa ndo kwangu kama unapopaona. Hapa ndo nyumbani kwetu sasa tutakapokuwa tukianza kuishi. Na kikubwa ambacho nimekuleta hapa, nimekuja kijijini kumfuata mwanaume ambaye atanipa furaha. Ni kwa sitaki kutafuta mwanaume hapa mjini, maana wanaume hapa mjini ni washenzi sana. Hawana mapenzi ya kweli. Mimi nimekufuata wewe, nataka unipe mapenzi ya kweli kwa sababu umetoka kijijini. Naomba please, kama nilivyokuambia, usibadilike na kuanza kuwafuata wanaume wa hapa. Nisikilize mimi kila nitakachokuwa nikikwambia. Chochote nitakachokisema kama nilivyosema, na wewe ndio utakuwa unasema. Jifunze kutoka kwangu. Sawa, asante sana. Sasa sijajua ni kuanzia sasa nitakuwa nakuita nani? Nakuita mpenzi la Azizi, au nikuite kipenzi cha moyo wangu, au nikuite my carpet, au nikuite my lotion? Maana ndio nilikuwa nasikia yote ndio majina mazuri ya kumuita mpenzi. Hebu nichagulie basi hapo nikuite nini, maana sielewi. Wewe ukiniita tu mpenzi, hiyo inatosha sana. Wewe sasa tu nielekeze maliwatoni, niende tu ngapunguze huu mzigo, maana najiona ni mzito hapa. Yaani tukiendelea kuongea hapa haisia tutaelewana tu vizuri. Sasa naomba tu nielekeze ili nikirudi hapa niwe mwepesi kweli kweli. Maliwatoni unamaanisha nini? Unamaanisha washroom? Kama ni washroom, basi wewe nenda kushoto hapo, ukikunja tu hivi kwenye corridor hapo utaona mkono wako wa kulia kuna sehemu tu hapo, kuna aluminium hivi na kioo cheupe. Ingia hapo, ndio washroom ilipo. Astaghfirullah. Sasa humu ndani mimi naenda kufanya kitu gani jamani? Mbona hata sielewi. Naona hapo pembeni yangu kuna kama kisima, sijui ni kisima hicho cha maji.
Alafu huku nyuma yangu kuna vijitu jitu vya upe jamani. Asa ni nini humu ndani jamani? Mbona wanataka kunichanganya? Misha zoe nakuta kishimo, nakuta sehemu ya kuweka miguu pembeni na pembeni huku. Nichuchumai kwenye shimo. Asa pa mzigo nawekea wapi jamani? Leo mimi nitazalilika jamani, afu nilivyo taitiwa. Mama we, tate nane, kiru, Sasa huyo, mbona huko chuoni hatoki? Shida nini tena? Au kaenda huko ana ametaitiwa sana? Hata simuelewi. Maana kaenda muda mrefu, saizi nafika ni napita kama nusu saa hivi. Ngoja niendele kumsubiri, sio nini tena? Sasa hivi vyovyenu vya mjini huko mpenzi wangu, vimenipa taabu kidogo. Nimeona pale kama kuna kisima sijui kina maji pale, ndo nimechota pale, nimenawia. Lakini sasa kujisaidia kumenipa tabu kidogo. Nadhani labda tukiwa tunatoka hapa kama tutaenda sehemu, basi mimi naamini kwamba labda mimi nitajisaidia huko. Lakini kwa hapo ndani hapa kwa kweli pamenishinda. Kile ni chocha sijui ni choo gani kile. Nimeona kama ni mtungi hivi umeinuka juu, afu ndani naona kuna maji. Mimi sielewi kwa kweli pale. Naomba tu kwa kweli unielewe tu mpenzi wangu. Usijua hata mchaga wa kishomundu ya wapi huyo. Maana hicho kichwa chake hicho nakwambia washaki fiodola ubongo wa kati. Maana sasa mtu kama aelewi hicho cha kukaa, atakuwa anaelewa choo gani huyo? Maana kuishi kwake yani itaanza kufundisha mtu nakwambia mpaka kujisaidia. Mtapata tabu mimi. Maana huyo sijui ametokea kishomundu ya wapi huyo. Hiyo kishomundu itakuwa kimaporini sana Na huko nyangi ndo nilikoenda sijui nyangi ndo gani sijui. Yani ameshamfio dola huo ubongo wa kati hata hujielewi. Mwanaume tabu huyo naye. Sijui nitaishije mimi. Ngoja twende huko hotelini kwanza tukale. Maana sasa sielewi sijui atajisaidia huko hotelini, sijui atakuta vio vya design gani huko. Haya, twende basi hotelini tukale. Mbona twende tu sasa huko hotelini haraka haraka mpenzi wangu, maana hapa nahisi kama kipepe mnyegezo kinataka kukatika. Yani mama yangu mtume mimi huo mzigo leo utaniua. Tuondoke basi mpenzi wangu haraka haraka. Afadhali kidogo mpenzi wangu. Maana nimefika hapa hotelini, nimeenda maliwatoni nimekuta kidogo kuna ya kuchuchumaa. Sasa kidogo angalau hapa najisikia mwepesi. Sasa nikoje sasa nimuite waiter sasa niagize kidogo vitu. Maana yani hapa nilipo tumbo limekuwa jeupe. Sasa naamini sasa naweza nikaingiza vitu ndani sasa vya kutosha. Maana nataka nile nishibe kweli kweli. Kule ushibe nini tena mpenzi wangu? Hapa nimekuta tule bites tu. Hapa ni juisi, sambusa, valba vikacholi kacholi, andazi, vitu vidogo vidogo. Lakini uwezi ukasema eti hapa unakuja kula eti ushibe. Ushibe kitu gani? Hapa tumekuja kupiga story tu afu baadaye tuondoke zetu ndio nyumbani ndio utakula. Hapo sasa ndio umekuja kushibia hapa. Hamna jambo hilo. Kiru, nishazoea kula zangu magimbi, viazi, kula zangu mihogo, ugali wa dona. Sasa unanileta kwenye sehemu eti vikachori kachori, sijui visambusa, sijui juisi. Sasa mimi ndio vitu gani hivyo? Bwana we, mimi siwezi kukuvumilia kukaa hapa tena. Hebu tuondoke zetu bwana. Mimi siwezi kukaa hapa tena bwana. Mimi siwezi kula vijito jitu kama hivyo. Hebu tuende. Basi tuondoke. Maana hamna tena cha kufanya hapa. Maana naona una njaa ya kufa mtu. Hebu tuende basi nisindikize kwanza tupite dukani. Kuna vitu nataka ninunue na wewe nikununulie chochote unachokitaka, afu tupitilize moja kwa moja nyumbani. Sawa? Karibuni niwahudumie. Nilikuwa na shida na pedi, naomba unifungie pedi mbili. Pakti mbili na maanisha. Na wewe agiza sasa unachokitaka ili tuwahi kuondoka. Na mimi naomba unifungie pedi pakti mbili. Hizi sasa ndo zile nilizosema, sitaki aibu ndogo ndogo. Sasa ni mwanaume unagizaje pedi pakti mbili? Astaghfirullah, sasa sinshazalilika hapa. Sasa kwa nini pedi yenyewe naijua ni nini? Lakini sasa wewe mwenyewe ndo uliniambia hata nikifika popote pale utakapokuwa umeenda utakachokisema na mimi ndo niseme. Sasa si ulichokiagiza na mimi ndo nimeagiza hicho hicho. Sasa nimekosea wapi hapo jamani? Asanteni sana. Najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii. Lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyopo hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe. Bonyeza hapo na kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi, ndio maana makomo hayaishi hapa mjini kwa sababu ya ubinafsi. Alafu, ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue.
Akikusumbua mlambe kofi, akikuuliza kwa nini? Sema mzee Kimaro kaniambia mshenzi huyo.